Mamake na mamangu, naweza sema ni kama sisters. Nifanyi uchai kucha kwetu wewe. Sasa nikuja kulala huku hao. Ni nini unakula moto? Si ni guzu kodi nini ni. Sikaribu. Obviously sifurahia. Obviously sifurahia. Kwa nini sifurahie? Oh, ni leo watu wiliangalia sisi. Hapana sio hivyo. Nafurahia yule si mchuzi sijai muona. Eh? Mimi naitwa Celine. Oh, Celine. Eh, nakusikianga. So baby kwa hivi hata nataka akitoke ni kwenye mattress. So atakuwa anadoza hapa hivi. Anadoza wapi? Yes, unamfixia hapa hivi dawa. Unamfixia wapi? Hapa hivi chini. How? Uko sita zina maisha, hii ni bedsitter, atalala aje hapa? Basi, nile mattress kidogo ile la kunjika. Atalala hapa aje? Unataka nilale nje na kusaa kwa ako huku. Uende nyumbani kidogo. Hai, supora tu nimelala usingizi. Hapana, iwezekani. Atakwanza analala analala umenimanzi. Bwana. Niko huko mwezi mmoja tu. Mwezi mmoja tu peke yake alafu arudi hoja. Hiyo na iwezekani. Hata unajua iwezekani. Hii ni bedsitter. Atalala hapa wapi? Seriously. Huo ndio the only kuzona. Nikishuka, nikishuka hapa hakuna place nyingine anaweza enda. Hapa na iwezekani. Mpeleke kwenyu. Kwetu wapi? Si kwenyu, kwa nyumba yenu hapo iwezekani. Nipeleke wapi na hapa hivi ndo kwangu? Hai mimi iwezekani. Uwezilala hapa. Sasa misi na eni, sijakuja na eni hata. Achana na uwe mekudanganya kule. Usope kake mwenye najua. Sasa unaespa kulale hapa wapi? Sintakuwa nalala hapa chini. Alafu? Alafu naamuka asubuhi. Hapana. Nakaa na watch TV. Iwezekani. Hata unajua iwezekani. Usiku nikiamka je, nimkanyange. Nikioga ntavaa aje, na huo hapa. Si utavaa kwa bao. Tunafunga macho. Haiwezekani. Hata unaona haiwezekani. Alafu kwani hata nikikuwa nini sijaiona. Kwa hii dunia. Nini mbaya na huyu, huyu anamaanisha, ati nini hajaiona. Be, wacha kudeal na deal na mimi, mi ndo nimemlea, hakuna mali nikimpeleka. Si ndio, so unatry, ukimleta hapa hivi undo. Unajiona ni mattress yenyewe ilishabaya. Kuhusu, wangekua akenua kwa angesema hivyo. Ate anje kubali. Ate anje kubali. Kama upeni wakubali. Hei hapana. Unajua iwezekani, mbona una force issues? Mi am not forcing. You are forcing issues. Nini sasa nini? Na mbona nijia juu ya bedi yetu? Mini nade, mkimalisa mambo yenu, lakini niko huku mwezi. Mimi msia natry. Shuali. Mutani yamusha mkitaa kuna. Shuali, bee, bizi ni gani? Anakuanga aji. Anakuanga aji. Jezi ni hata anafanya. Elewa tu, bee. Unajua nyumba tu ni kidogo. Unaendea mgeni. Nyumba si ni kubwa hii. Hii hapa pote, huku kote. Hii space yote hadi huko hivyo. Hata kwa hii bee tunaweza kuwa ni kijisqueeze tu hapa. Na nani? Mse zilana wanumewiliji ya kitanda. Siwezekani. Kwa hivyo unitrust ama utrust kuhusu hako. Jua vile utafanya, endo mtafutie place ya kudoze. Mimi huko hizi doze. Mimi nishalala. Hizi doze. Usiforce issues. I'm not forcing. Stop forcing issues. Alafu kuso. Nafanya ni change. Uko na kapoxa extra. Hata siku pepa nguo yote. Huko beba boxer niko nazo zipo hapa. Hata kwanza shika. Boxer na nguo hata. Kwanza kuko right issue hapa hivi. Siku pepa nguo yote. Mbona unampea? Na tupoxa tu ili unisaidie. Unashia di boxer? Ni siku na boxer mpia zingine hapa hivi mbili extra. Mbona? Kwa ni ya na nguo? Umeona hapa ya kuzi na kitu. Nimetoka tu home. Ametoka tu haraka haraka. Hapana, mimi iwezekani. Uwezi lala hapa, amka bebe mpeleke kwenye, uwezi lala hapa. Nguo zako pia amuzishia boxer. Hao kanusha boxer. Wanaume ushaiona hivyo, hebu achana sasa. Sasa kuzao kwa amechoka, hebu muone wewe. Hata mimi naona amechoka, kujua mimi ni blind. Sinaona amechoka. Mnanipikia kelele sasa. Nitaka kulala. Nionyeshe mahali pa kulala unipee boxer na nguo ikiwa venye nitakuwa naishi huko for 1 month. Ile na iwezekani.
Mefaji, wacha ni mwende mattress. Acha kuniita, hii wezekani, mattress unamende nini fanyike. Sindo alale hapa, ama atalala hapa, pili alale hapa ulale mwisho. Oh, nashia kelele na wanaume wawili. Unaishingi na kelele hivi. Eh? Tafuta besti. Siya hivyo ndo ni mademu ulalaga. Tafuta besti. Ukena kwa besti yako. Tafuta besti yako, umpeleke enda kalale, hiyo na iwezekani. Kama ni kumbaia boxe, endo mbaia boxe, usimpatia boxe yako. Sindo kwa mbele kwa na boxe mpia. Sako na boxe mpia nipe. Aya, nisawa basi, lakini hapa alali? Chia na lala na hapa viatu niko nazo ziko na bila nice. Blood is thicker than what? Afadhali wewe ukose kulala kwa timi nalala huko. Kwani kwa kusa wangu? Choose the. Kusa sio tunalipanga rent. Kwa umekali kwani umekaliwa na mwanamke? Hakuna mali mtu yote anaenda. Chagua basi mimi ama yeye. Ama juu umempepea mimi unaona hasa una unaona huko kabisa. So sikia wanaongea. Eh? Sikia wanaongea. Funny thing hata si kitu ndo nakusani sawa tu mwingine. Si hata sasa wewe unajiona hadi juu uko na mimba yake hapa tu hata sasa hadi nini? So unamaanisha nini? Yeah? Unamaanisha nini? Hata kuzo. Haya, kuzo ukoshi waje hata nini? Hii mimba ni yako. Nini mbaya na yumse, anatry, hebu mwambia atoke kwanza. Hivo ndo kuzao gora. Hai, mi hapa, anamia. Najua aje. Hivo ndo kuzao gora. Kwa hivyo ndo kuzao gora. Oge kubali tutu. Hai, kumbasa kuongea mbaya. Anengelesha aje, hebu mwambia atoke. Nekuta hindi utatoka. Ujui kwetu tuko aje. Ujui. Chagua basi, mimi ama uyu, usiwe anengelesha. Kuso wezi fukuse umu. Wezi fukuse umu. Pepocha kuniongelesha. Wezi peke yake, baby. Sini mwezi peke? Mwezi peke yake ya dosto. Ako na day one. Ai. Sini mwezi peke? Ni chakula nitamaliza ama nini? So unamaanisha nini? Unaongea aje? Unaongea aje ni kama nyumba ni yako? Ni yaku uso? So if ni yaku uso yako? Ni kama yangu. Eee. Unalipianga rent? Eee. Unalipianga rent? Wewe unalipanga rent? So umekutia nini hapa? Ama ni kuso? Umekutia nini? Kwa kuso? Siko kwa brother. Sasa ningekuwa nenda naongeza unga aseme huyo anakulanga kilo 5. Badala ya kubishana hapa niende mattress nilete unga aseme hapa. Utajipikia. Hata mwenyewe ukulangi ugali. Ndio. We. Hapa si excuse me. Tafadhali. Kwanza mimi sipendi sipendi. Anaongea urudi na jewani. Unataka station nzuri. Bon. Wanaona mpira huko. Huko si kwako. Don't control our remote. Umesikia? Control remote yetu. Tunajua ujui. Babe, nini mbaya? Nini una smell hapo? Una smilisha nini? Abro smiling. Una smile na kazi yako ananiongelesha vibaya. Alafu asikuwa anafaa hizi nguo fupi nikuwa huko. Nani amesema ni nguo fupi? So unataka aje? Anafaa nguo fupi nikuwa huko. Ndio ndo umenioa. Eh? Ndio ndo umenioa. Alafu hizi sheets hata sipendi. Mwesu mwa sa white. Oh. Hii nyumba mimi sijafurahia hata penye umepanga hii nyumba mimi sijafurahia. Unajafurahia? Panga yako. Eh? Yeah? Panga yako. Kwani kwa kuso. Utaona huyu. Nguo inakuumia, ni nguo ni yako, mimi ni bibi yako. Kama ya complain who are you? Nakwambia ngu ulioa mtu gani wewe? Usikiangi. Ilikuwa tu wewe pepe mzuri. Wewe stop why are you smiling? Babe. Wae usunimusi ni babe. Mbona ni sipa? Babe, unajua ni vile ura argue manzea ni na argue nini? Cheki babe, ni mwezi tu mwaja ishi. Utafila jini fileta pivi msio ya kutu mwenye ya kutu ya paka ya iyo 1 month, utafila aje. Atalala wapi? Wacha alale, mpe ni tane kesho mitupi ya kutu ya alale. Yeah, atalala wapi siso mwingine. Sikia, unasikia? Ula, hapa, watashia hapa. Watashia hapa. Ama uyo alale kwa kitanda mwingine alale chini. Alale nani? Alale nani jo kitanda? Si mimi katikati yeye ndio huko mwisho. Sitaki waona. Ama. Hebu niacheni. Hata mambo yenu imenishinda. Ama niende. Pia ndio mimi na mtu. Nini yeye ana hivi? Imeleta stress hapa hivi. Stress ya gani? Mnanipea stress. Kuzuru naje. Muende hata mkiwa na yeye. Mwawe mwambie kwa unataka sasa. Babe. Babe. Acha kuniita. Babe. Acha kuniita. Babe. Suseko unasema. Nakumbuka ule msali kupigia simu. Sikumbuki. Nakumbuki. Ule mali mwana mwambia mwanyani na YouTube. Huko unabijua kabisa. Gani? Sikuwa na atuwe.
Mwambie.